Kufuatia kifo cha Edison Arantes do Nascimento, maarufu kama Pele, huyo akiwa ni gwiji wa kabumbu, soka, mpira wa miguu, gozi la ng'ombe duniani, kutokea siku za hivi karibuni, kuna mambo ambayo mapya yameibuka sasa kufuatia kifo chake. Tunajua kabisa fika pia mtu akitangulia mbele za haki, kuna kuoga na maneno, yani mambo ya hapa na pale ambayo huwa yanakuoga yanazungumzwa huko kando huko, mengine yanakuwa yanaibuka. Sasa ili ni moja kati ya mambo hayo ambayo yameibuka kufuatia kifo cha shujaa huyo wa kabumbu kutokea pale nchini Brazil. Lakini pia hata hapa nyumbani Tanzania, hata hapa nyumbani barani Afrika, kuna mambo kama hayo ambayo yamekuwa kitokea mara baada ya mtu aliyokuwa maarufu au aliyokuwa na fedha nyingi, mali, majumba, magari, yanakuwaga yanahusishwa maneno ya hapa na pale kwamba labda alioa wake zaidi ya wawili, mke zaidi ya mmoja, wake zaidi ya watatu, wanne, lakini pia hata kuwa na idadi kubwa ya watoto. Sasa hata nchi za wenzetu mambo kama haya huwa yanakuepo. Sisi tunasema ni Tupo Digital, nina pale kwenye YouTube, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata new updates and infos kila tunapoziweka. Ukipenda ninachokifanya unaweza kuniita Nice Sauti na Nasi. Nifuate pale kwenye Instagram, mtandao mama, mtandao pendwa, kwa jina hilo hilo tu la Nice Sauti na Nasi. Fanya kubofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back. Maisha yakae mnyoko. Sasa mapya imeibuka mara baada ya gwiji wa soka duniani kufariki na umri wa miaka 82. Huyu hapa ni Pele, raia wa Brazil, ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa. Sasa yeye Pele, kuna kisa kimoja hichi hapa cha kumkana mwanae. Yeye alitokea kumkana mwanae maisha yake yote mpaka alipofariki. Mwanae huyu pia alifariki miaka 17 iliyopita, lakini kwa mujibu wa taarifa mpya kwenye mirathi aliyoiacha Pele yenye thamani ya euro milioni 13 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 37.5 za Kitanzania. Amemjumuisha pia jina la mwanae huyu ambaye anafahamika kama Sandra Regina kama mmoja ya warithi wa mali zake, sehemu ya watoto wake saba. Sasa katika ndoa yake ya kwanza Pele alipata watoto watatu. Ndoa ya pili alipata watoto wawili ambao ni mapacha. Alafu mahusiano yake mengine sasa ya nje ya ndoa na wanawake tofauti tofauti, alizaa watoto wawili akiwemo Sandra ambaye alimkataa katika maisha yake yote paka umauti unamkuta. Mama yake Sandra alikuwa mfanyakazi wa usafi wa Pele na ndipo alipopata ujauzito, lakini Pele alikataa kata kata kwa yeye sio baba wa mtoto. Walifikishana hadi katika vyombo vya sheria na DNA ilionyesha kuwa Pele ndio baba mzazi wa Sandra, ila bado Pele alikataa kata kata na hakukubali kumpokea Sandra kama mwanae. Sandra Regina alizaliwa mnamo mwaka 1964 na mwaka 1996 mahakama ilimruhusu kutumia jina la ukoo la Pele. Maisha yake yote Sandra alipambana kukubaliwa na baba yake huyo, lakini wapi, haikufua dafu hadi alipofariki miaka 17 iliyopita kwa ugonjwa wa kansa. Pele ambaye pia naye alifariki kwa ugonjwa wa kansa hivi karibuni, siku moja ya kabla ya kifo chake kwa mara ya kwanza, aliomba kutane na wajukuu wake wawili wa kiume ambao ni watoto wa Sandra, ambapo wajukuu husika kwa jina la Gabriel na Octavio ndio warithi wa sehemu kubwa ya utajiri kwa niaba ya mama yao. Gabriel akizungumza alisema shangazi zao waliwataarifu kuwa babu yao anataka kuonana nao na walifurahi sana na hatimaye ndoto ya mama yao imetimia. Hayo ni machache ambayo ulikuwa yafahamu kutoka kwa gwiji wa mpira kabumbu soka, mpira gozi la ng'ombe, kutokea pale nchini Brazil, Edison Arantes Nascimento maarufu kama Pele. Kwa taarifa na info zaidi kama hizi, hakikisha una stay na sisi, unakuwa na sisi kila tunachokiweka hapa Nice Sauti na Nasi. Fanya kusubscribe hapo, tunatumia Tupo Digital, Tupo Digital, gusa hapo alama ya kengele ili mambo yakae nje.